Hi, hello, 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 everyone. Barizenu. I hope mukopoa. Valentine na prekaje. Yangu ikopoa. Nashukuru Mungu. Kila kitu ni Mungu, si ndio? Tunatangulia na kushukuru Mungu na kushukuru marafiki. Na I really appreciate wewe umenitumia message, wewe umenitumia maua, Mungu akubariki. Also, I really appreciate the gift. Nimepata gift mingi na siwezi sahau, na wenye wako mbali wamenipigia simu, Mungu tuwabariki sana. Just kunijulia hali. It's a gift. Then I really appreciate my darling. Mungu akubariki sana. Kwa hii gift umenipea. May God bless you. May God bless you so much. Mungu akubariki. Si kawaida. Sio kawaida. I appreciate it. Ngai akurathime muno. And sijui sina hata word. Action speak louder. May God bless you, sweetheart. Mwe na Valentine poa. Tupatane next year wakati kama huwa Valentine. Bye bye.